Hatuna budi na kukubali matokeo walivyosema. Kama kiongozi wangu Raila Odinga alisema koti imezungumza, lakini hatukubaliani naye, lakini pale ndio Supreme Court, kwa sababu maneno yao ni final. Sasa ni kufanya kazi na kuhakikisha kuwa rais kwanza anahakikisha kuwa yale yote ambayo alisema kwa manifesto yake lazima imetimika. Tunangoja sana unga ya shilingi 70. Rais alisema na kutuahidi unga ya shilingi 70, alisema yeye mwenyewe. Tunangoja free wifi, tunangoja airtime ya bure, tunangoja kila mtu atolewe CRB. Hizi maneno yangu, hizi ni maneno zake Rais William Samoei Ruto. Alisema kila mtu atatoa CRB, kila unga itakuwa shilingi 70, kutakuwa na airtime ya bure, alafu kuna hustlers fund pia itakuja to be distributed kwa mahasla. Unanipata? Sasa ni kutimiza tu na hili.